Karibu katika mfululizo wa makala ya uwekezaji uliofanywa na Benki ya Maendeleo TIB. Ufugaji wa kuku ni moja kati ya shughuli muhimu za kiuchumi zinazohusisha wananchi walio wengi mjini na vijijini. Shughuli za ufugaji wa kuku huchangia kipato kwa kaya nyingi hapa nchini, hasa kwa wafugaji wa kibiashara. Kwa kutambua umuhimu wa ufugaji wa kuku kibiashara, Benki ya Maendeleo TIB imekuwa ikiwezesha miradi ya wawekezaji wanaofuga kuku kibiashara hapa nchini. Moja miradi ya ufugaji kuku uliowezeshwa ni mradi wa Mwasonge Farms Company Limited ulioko wilaya Misungwi. Lakini je, ni ipi historia ya miradi ya Mwasonge Farms Company Limited? Bwana Walter Nyoni ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Mwasonge Farms Company Limited, anatueleza historia ya mradi na nafasi ya Benki ya Maendeleo TIB katika mradi huu. Jina langu ni Walter Nyoni, ni mkurugenzi wa Mwasonge Farms Company Limited. Kampuni hii ilianzishwa mwaka 2014 na tulianza kufanya biashara ya kuku kabla haijasajiliwa kama kampuni. Ilikuwa ni biashara ya kifamilia, lakini kufikia mwaka 2014 tuliposajili kampuni, tukaanza kufanya kazi kikampuni na tukawa tumefikia uwezo wa kuwa na kuku 10,000 installed capacity. Baada ya hapo tulitaka kupanua mradi, kwa hiyo tukawasiliana na Benki ya TIB wakati hilo wakiwa pamoja na corporate. Benki zote mbili zilitufacilitate, zilituwezesha kupata uwezo wa kipesa, lakini baadaye TIB Development ndio ilichukua nafasi kubwa ikatupatia mkopo wa milioni 780 ili kutuwezesha kujenga majengo matatu, moja likiwa la vifaranga, majengo mawili yakiwa ni ya kuku 20,000 na ukijumlisha majengo leo kuwepo, kwa hiyo uwezo wa kampuni ni kuwa na kuku 30,000. Benki imekuwa ikifanya kazi na sisi kwa namna ambayo ya kimajadiliano zaidi. Mara nyingi wanajaribu kuangalia ni nini sisi tunahitaji, na wamekuwa wakitujali. Kuna wakati wametupa msamaha wa mwaka mzima tusilipe deni la msingi na tunalipa riba tu. Sasa tupo hata kuendelea kulipa riba, na tunafikiria kufanya kazi zaidi na TIB kwa kupanua mradi katika siku chache zijazo. Kwa ujumla, manufaa wa kufanya kazi na TIB umetuwezesha kupanua mradi kwa asilimia zaidi ya 200, kwa maana kwamba tulikuwa na kuku 10,000, sasa tunaweza kuwa na kuku 30,000 na banda la vifaranga ambalo ni banda la kisasa la kufugia vifaranga, na tumeweza kufikia soko kubwa. Na sisi tuliamini kwa kupanua mradi huu labda tutakuwa tumelijaza soko, kumbe tumeweka hamasa zaidi kwenye mradi, kiasi kwamba hiyo inaonekana tena mradi kama hautoshi. Kwa hiyo bado uhusiano wetu na TIB huenda ukaendelea, kwa sababu ni benki ambayo inatoa riba kwa mkopo kwa asilimia ndogo, 5%, na wanatoa msamaha wa tuseme grace period kwa neno la Kiingereza, mwaka mmoja, ambao ni mwaka unatosha sana katika kupanua biashara ya kuku. Na pengine majaliwa tutakuwa na biashara zingine za kilimo hasa, ambazo tunaamini zitakwenda kwenye mfumo huu. Faraja Nyoni ni meneja shamba, anaeleza kwa undani manufaa ya kushirikiana na Benki ya Maendeleo TIB. Majina naitwa Faraja Nyoni. Mimi ni meneja wa shamba la Mwasonge Farms. Shamba hili limeanzishwa mnamo mwaka 2014 likiwa limesajiliwa kikamilifu. Lakini mnamo mwaka 2021 tulipata mkopo kutoka TIB ambao uliwezesha kukuza shamba letu kutoka pale tulipokuwepo na kufika uwekezaji mkubwa zaidi, kwa maana mara kwanza tulikuwa tuna kuku 10,000, lakini ilipofika 2021 tuliweza kupata mkopo kutoka TIB ambao ulituwezesha kufanya mradi huu kufikisha kuku 30,000. Tumefadhiliwa kwa mabanda, ujenzi wa mabanda na vifaa vyote vilivyopo mabandani,
Hivyo tunashukuru benki ya TIB kwa huu uwekezaji uliofanyika hapa. Ni ukweli uliowazi, ufugaji wa kuku ni chanzo kikubwa cha ajira katika sehemu nyingi hapa nchini Tanzania. Je, mradi huu wa Masonge Farms Company Limited umetoa ajira ngapi na upi ni upekee wa mradi huu? Uwekezaji huu ni mkubwa sana. Tumeajili takribani ya watu 18 ambao wanafanya kazi mbalimbali katika hii shamba, wako wanaolisha, wako wanaoperate mashine, wako madereva, na wote tunafanya kazi kwa timu moja ya Mwasonge katika kuendeleza na kukuza hili shamba. Upekee wa mradi wetu umeweza kutatua changamoto kubwa iliyokuwepo hapa kanda ya ziwa ya upatikanaji wa mayai, ambapo kipindi cha nyuma mayai mengi yalikuwa yanatoka nje ya nchi na kiingizwa kwa njia zisizo sahihi kutoka Kenya, Uganda, lakini saizi mayai mengi yanaweza kupatikana hapa hapa Mwanza. Tunawafikia wateja wetu wa sehemu yoyote hapa kanda ya ziwa, tunawasafirishia wateja wetu mayai mpaka mlangoni. Shamba hili lina uwezo wa kuzalisha takriban tray 1000 kwa siku. Hivyo linafikia soko kubwa la hapa kanda ya ziwa na kupunguza ile mayai yaliyokuwa yanatoka nje ya nchi kuingia katika njia zisizo sahihi. Kwa uzalishaji huo umesaidia sana kuleta tija katika maendeleo yetu ya jamii na katika afya ya mlaji, kwa sababu tunajua mayai ni protini yenye gharama ndogo ukiangalia na protini nyingine za nyama zina gharama kubwa. Mayai ni shilingi 300 tu, kwa hiyo unapata protini kwa shilingi 300 tu, tofauti unaposema mtu aende akale nyama kilo ni bei 7,000-8,000. Kwa hiyo mayai ni sosi nzuri ya protini ambayo ni bei rahisi. Je, kuna fursa gani zinazotokana na mradi huu? Meneja Faraja anaeleza zaidi. Mradi huu umeleta fursa mbalimbali katika jamii inayotuzunguka. Tunaweza kununua mahindi yanayozalishwa hapa hapa maeneo yetu, pumba, mashudu, soya na vingine vingi vinavyotumika katika uzalishaji wa chakula cha mifugo yetu. Ama kwa hakika mradi wa Mwasonge Farms Company Limited umeleta manufaa makubwa kwa wakazi wa Misungwi na mkoa wa Mwanza kwa ujumla, kama wanavyotoa ushuhuda wafanyakazi wa shamba hili. Kwa majina naitwa Baraka Hoja, ni mkazi wa Mwanza, nimeajiriwa kampuni ya Masonge Farma. Kwa kweli naishukuru kwa sababu mwanzo ulikuwa mgumu, ila hatimaye kadri linavyoenda namshukuru Mwenyezi Mungu, naona mafanikio. Uwezo, matatizo madogo madogo nayaweza kuyatatua mwenyewe bila kumsumbua mtu yoyote. Hata pia nyumbani naweza nikawasaidia kwa shida yoyote itakayotokea ambayo iko ndani ya uwezo wangu. Na kingine, kwenye kampuni hii mimi kitengo changu ninahudumia kuku kulisha, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikotoka ni mbali na ninakoelekea naona mafanikio yanakuwa kuzidi makubwa, na mshahara napatiwa vizuri, nakula vizuri, kila kitu napata hapa hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia nawashauri hata vijana wenzangu huko vijijini wajitahidi, na pia tuipende kazi yetu. Ukipata kazi ipende na uithamini. Kwa majina naitwa Elvis Joyce Pasco, niko katika kampuni ya Mwasonge Farm, ni operator wa hizi wa mashine na operate hizi mashine. Kwa kweli nashukuru hii kampuni mpaka sasa imenifikisha mbali, na nina wadogo zangu nawasaidia, na mimi mwenyewe pesa ninayopata najikimu kimahitaji yangu, namsaidia pia mamangu. Nashukuru kwa kile ninachokipata, na washauri vijana wazangu tufanye kazi. Lakini je, wafanya biashara na wasambazaji wa mayai wana yapi ya kusema? Kwa majina anaitwa Ismail Asmani Ruinda, ni mkazi wa Butimba, wilaya ya Nyamagana, na ni mfanya biashara au msambazaji wa mayai yanayopatikana kutoka kwenye shamba la Mwasonge Farm. Nashukuru sana kwa uwepo wa Mwasonge Farm, umetusaidia upatikanaji wa mayai. Kwa mwanzo wakati tunaanza biashara ilikuwa ni ngumu kidogo upatikanaji wa mayai, ulikuwa unasubiria mayai yanayotoka Dar es Salaam ndio yaje mpaka Mwanza tuje kuuza, na production ya kule ilikuwa ni mayai madogo. Lakini nashukuru uwepo wa hili shamba, sasa hivi mayai ni makubwa.
Kwa majina naitwa Amani Julius Mwambungu, ni mfanyabiashara wa mayai, napatikana Mwanza, Mwanza eneo la Buongwa. Sisi tumekuwa tukijishughulisha na ufanyaji wa biashara wa mayai kwa kipindi kirefu kidogo, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana ya mayai. Lakini kwa saizi upatikanaji wa mayai umekuwa ni uhakika, sababu uzalishaji wetu umekuwa ni wa uhakika. Kabla ya kuanzisha kwa shamba la Mwasonge kulikuwa na changamoto kubwa sana upatikanaji wa mayai. Mayai tulikuwa tunatafuta kwa taabu sana. Tulikuwa tunaagiza kutoka Dar kule, na pia akifika pia kulikuwa kuna changamoto kubwa tunazozipata. Yakifika mayai ndani unakuta mayai yamepasuka, pengine bado kuna gharama za usafiri umeshazitumia. Kwa saizi baada ya kuanzisha shamba letu la Mwasonge kidogo kumekuwa na uafadhali, wateja wetu wanafurahia huduma yetu, wanaridhika na huduma zetu, na mayai yetu yamekuwa ni bora sana. Je, wito gani unatolewa kwa wafanyabiashara na wawekezaji katika kuhakikisha wanatimiza malengo yao kwa kutumia fursa zinazotokana na Benki ya Maendeleo TIB? Tunatoa wito kwa wananchi kwa ujumla kuitambua hii benki ya TIB kwamba ni benki ambayo iko kwa ajili yao na kwa ajili ya kutengeneza miradi hasa. Wao sio hasa watu wa kununua na kuuza leo. Wao wako hasa katika kupanua uzalishaji katika sekta nzima za uchumi. Lakini mimi ningewashawishi zaidi wakulima ambao ndio wengi katika nchi hii, na bado ukulima na ufugaji wao bado ni wa hatua za nyuma, basi wasiana na benki ili waweze kunufaika. Lakini vile vile benki imetufanya tuwe wapana, tumefahamika zaidi sokoni na hata kwa wakulima, kwa sababu wakulima ndio wanatuletea mahindi ambayo tunasaga kwa ajili ya kuzalisha chakula, na sokoni tumefikia masoko mengi, Katoro, Geita mpaka Kahama. Tunafikiria labda mbele ya safari tutaangalia na soko la nchi ya jirani.